Ni siku nyingine njema kwako mtazamaji wa EGV Production. Karibu. Na katika siku ya leo tutakwenda kuanza ukurasa mpya kabisa, nao ni Adobe Photoshop. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza posta mbalimbali ambazo labda utaweza kuziposti kwenye Instagram account yako au unaweza kufanyia matangazo ya mteja wako. Vile vile utaweza kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vitakwenda kukusaidia katika kazi zako. Na kama wewe ni mfanya biashara, utaweza kwenda kutengeneza zile posta ambazo zinatumika katika kutangazia biashara yako. Na mara moja tuanze mafunzo yetu. Utakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza posta hii. Na nikiwa nimeshafungua Photoshop, ninatumia Adobe Photoshop. Adobe Photoshop 2020 ndio hii nimeifungua hapa. Na ukifungua itakuja tofauti kidogo, lakini utakuja hapa hapa kwenye sehemu imeandikwa file new, au utabonyeza control n kisha bofya hapo. Nataka picha yangu ninaitengeneza iwe ya mraba, kwa nita select width iwe ni 8.5 na height iwe ni 8.5 kwenye inches, kwenye upande wa inches ya nitaangalia vitu vingine pia. Nitaandika jina la project yangu, labda nitaita kama hivyo, alafu nitabonyeza enter. Vitu vingine vyote nitaviacha kama vilivyo, hamna haja ya kuendelea kama hivyo. Kwa hiyo tumekwisha kutengeneza project yetu ambayo tutafanya kazi. Project yetu ambayo tutafanya kazi ndio hii hapa, na utaona ina color nyeupe kwa sababu niliacha color kuwa nyeupe. Kwa hiyo naweza nikaloko nikaidelete, lakini ngoja kwanza tuingize picha. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kuingiza picha ili uweze kuedit. Kwa hiyo nitakuja kwenye sehemu ya file manager langu kama hivi. Nitaenda sehemu ambako picha zangu zipo. Picha zangu ziko eneo hili. Kwa hiyo na wewe utafungua file lako kama hivyo, utatafuta sehemu picha hiyo. Maana hii ndio njia rahisi, lakini kuna njia nyingine unaweza ukaja hapa file open, lakini kitu ni hicho hicho. Kwa hiyo utakuja tena hapa, utatafuta picha zako kama hivyo, lakini mimi naona njia rahisi ni hii hapa, kutafuta kwenye storage yako kama hivyo. Nita select picha ya huyu dada ambaye ndio niliyotumia kwenye posta ile pale. Ikija kama hivi utaona bila kuklik popote, usiklik popote, utaona imejichora hii alama ya X kama hivi na hivi. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba unaweza ukaikuza. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita select hii, nitaikuza, nitaileta mpaka hapa juu. Ili ije mpaka hapa juu, na hapa chini tena nitaileta. Pap, ili ije mpaka hapa chini. Nikimaliza hivyo, nita right click ili nimgeuze huyu dada aguke upande huku kama vile ilivyo kwenye post ile. Kwa nita right click alafu nitabonyeza flip horizontal. Flip horizontal, utaona mdada amekuja hapa. Nitamsogeza huko kidogo pa, ili nipate nafasi ya kuandika yale maandishi ya hapa. Nikiwa nimemsogeza hivi, nitabonyeza mark alama hivi. Nita import picha zote ambazo zinatakiwa. Labda nitakuja tena nitatafuta ile logo yangu inaitwa logo ya Boom. Nilipata kwenye kwenye Google, nilisearch Google nikaipata, nika download, ila hakikisha kwamba inakuwa katika mfumo wa PNG, kwamba yani inaweza ikaonyesha background. Kwa nitasubiria iingie kwenye Photoshop yangu. Na nikuambie tu kwamba ukiwa una import picha yako au nani, hakikisha umeibeba umeiweka hapa, usiweke huku kwenye layers. Sehemu hii hapa ni layer mbalimbali, unaweza ukaziona kama hivi ambazo umezipangilia zile picha zako. Unaweza ukazima hii ukaacha hiyo ukafanya hivi. Kwa hiyo umeona nimeimport logo ya Boomplay, lakini ngoja nifanye iwe ndogo kidogo. Ndogo kama hivi. Tuseme labda mteja wetu ndio ametuambia tumtengenezee tangazo la namna hii. Kwa tutatengeneza kulingana na yeye ambavyo anataka. Kwa makini kwamba usiedit sana ukapitiliza mpaka ukawa umeweka uchafu. Kwa maana unatakuwa una edit na ina kwa clear kama hivyo. Nikibonyeza alama ya mark hapa juu, utaona logo yetu imekaa vizuri kama hivyo, na haijakaa katika mfumo kama uchafu. Kwa utaona vitu mbalimbali vinafanyika kama hivyo. Kwa kitu kingine kinachofuata labda ni kuandika maandishi, kama tukiangalia kwenye hii hapa, utaona maandishi yetu yamekaa kama hivi na ni maandishi mazuri. Ngoja niangalie ni font gani iliyotumika. Font inaitwa Acumen Variable Concept
Kwa hiyo nitaitumia font hii hii. Kwa nikija tena kwenye project yangu hii hapa, nitaselect tool hii hapa. Inaitwa type tool. Au naweza kubonyeza shortcut yake ambayo ni T. Nikija hapa nita click hapa katikati, pop. Utaona maandishi yametokea, ila kama yametokea makubwa kama yangu hivi, utafanya yeye madogo kwa kugusa. Kwa kuja hapa juu kwenye sehemu hizi hii kubwa na hii ndogo, ukiona kimetokea kidole kama hivi, ukipeleka upande wa kushoto utaona inapunguka, kuliko upande wa kulia utaona inaongezeka kama hivyo. Kwa ngoja labda nifanye madogo kidogo tena, labda hivyo kama hivyo. Nitakuja hapa nita align yawe katikati kama hivi, alafu nita type labda yale maandishi yetu ambayo ni furahia maisha. Ngoja nita maisha na muziki, alafu nitaweka vile vile alama vitatu kama hivi, alafu nita ya select tena yote. Itafanya madogo tena zaidi hivi, nita acha ile 40, kubonyeza enter. Ukimaliza hapo ukibonyeza enter utaona yamepotea, kwa hiyo usibonyeze enter. Ukiona yamepotea kama hivyo utabonyeza control z, yatarudi kwa undo. Kuredo utabonyeza control shift z. Kwa tutaacha kama hivyo, na nimeridhika nayo. Nitaondoka kwenye hii type tool, nitakuja kwenye hii tool hapa juu, nitayabeba kama hivi, nitayaleta mpaka nikiona mstari umetokea umejichora kutokea juu mpaka chini, nitajua maandishi yangu yako katikati. Nitayaacha hapo na niyapandishe juu kidogo, au niache hapo. Tuje labda kwenye picha yetu kama hivi, kuna maandishi, kuna logo kama hizi, kwa tena na hizi nazo nilizidownload. Kwa hiyo ndio kaenda kwa search kama hivi, ukaenda tena kwenye file manager yako kama hivyo, utaona logo yangu ni hii hapa ambayo nimekwisha kudownload. Kwa nitaibeba tena, hakikisha unaiweka hapa katikati pa kwenye picha yako, usije ukaiweka huku au hapa juu. Nikiweka kama hivi, nitafanya ile ndogo. Sijui kama Boomplay labda inapatikana kwenye App Store, lakini tutakwenda kujua baadaye. Mimi nimetumia tu kama sample na nimetumia tu kuelekezea watu. Yuko ubaya sana hivyo. Kwa hiyo unaweza kuinyanyua kama hivi, ukitumia mishale kama mishale kwenye keyboard yako, unaweza kuisogeza sogeza labda au kaileta kama hivi. Nikaweka ukishaona umeisize na umeweka kwenye position ile ambayo unataka, utabonyeza enter. Bonyeza enter utaona imekaa pale. Kulikuwa kuna maandishi hapa juu nadhani. Maandishi imeandikwa hapa kwa sasa, ngoja nifundishe tena kidogo. Alafu nichukue alama ya hii type tool yetu tena. Nitakuja font ilikuwa ni font gani? Font ni Adobe Garangando. Kwa hiyo nitakuja tena hapo hapa. Nikibonyeza hivi. Nitakuja hapa nita select font zangu. Select font utabofya hapa. Kwenye hichi kidude kimegeukia chini, ukibofya hapo tu utaona zimetokea aina mbalimbali za font. Kwa hiyo mimi nitachagua ile ile ya Adobe Garamando. Adobe Garamando ndio naitaka. Nitakuja hapa pembeni hivi, nitagusa hichi hivi, nitachagua iwe regular, nitaifanya iwe ndogo. Kwa kuja kwenye hizi T hapa, nitazifanya hichi kialama cha hizi alama za kimbili, nitaifanya iwe ndogo hapa hivi kama hivyo. Alafu kuna vitu vingine hapa nitaialign katikati. Kubadilisha rangi utakuja hapa, labda utachagua nyeupe au nini, lakini mimi nataka iwe nyeusi kama hivyo. Pia unaweza ukadrop ukachukua kala labda huku hivi, au kala ya nywele tuseme labda, ukabonyeza okay, utaona imetokea ile kala kwenye maandishi yako nikibonyeza hivyo. Kwa hiyo nitakuja tena hapa, nitaselect ya maandishi, nitabonyeza control A kwa select yote, hapo nitaandika pakua. Sasa hii hapa nataka iwe kwa herufi kubwa, ipakua ya hapa takijiza hivi eka P, na labda na hii sasa ES ya kwanza iwe ni kubwa, taiweka iwe ni kubwa kama hivyo. Alafu nitabonyeza alama
ya Mac kama hivi, nitachukua hii tool yangu ya kusogeza, nitaiweka hapa, nitaisogeza hapa katika Ctrl Z. Hakikisha huko kwenye layer yako umeselect ya maandishi yameandikwa kwa kuwa sasa. Kwa hiyo utajua labda ni hiyo kwa kubofya hichi kialama hapa. Alafu nitakuja hapa nitachukua hii. Ngoja labda tu zoom kidogo. Zoom tool yetu ni hii hapa. Au kwenye keyboard yako unaweza kubonyeza control na alama ya kujumlisha ambayo iko pembeni ya alama ya backspace kushoto kwako. Unaweza kuzoom kama hivyo. Alafu nitatumia mkono hapa. Tap nitasogeza. Au ukiwa ukiwa kwenye tool hii hapa utashikilia space, utaona kimetokea kimkono au utasogeza kama hivi. Ukisogeza utaona picha yote inasogea na sio ndo raha ya hicho kimkono. Kwa hiyo nishikilie space. Nitakaleta na pakapaka hivi pap. Naona sasa kamekaa katikati. Ili na kuzoom out nitakuja tena kwenye alama ya zoom. Nita right click, nitabonyeza fit on screen. Au shortcut yake nitabonyeza control. Alafu nitabonyeza 0. Control 0 au fit on screen. Itakaa kama hivyo. Naam, tunaona tumeshaanza kutokea. Poster yetu imeshaanza kwa nzuri kama vile unavyotaka. Kwa utatumia vitu vingine vingi kama ambavyo unavitaka. Naona kuna maandishi mmoja yalikuwa hapa. Naweza nikayaweka sasa. Nilikuwa naandika shinda point. Kwa hiyo nitakuja kwenye text tool. Shinda point ni ya 10 ni variable kama zile zile ambazo nilizitumia pale, ila ni condensed digital count. Nikigusa hapa hivi. Tutafuta ni maandishi ni ya kimi ni variable. Hakimi ni variable nitakuja hapa select condensed. Nitakuja hapa nitaselect condensed italic kama hivyo. Utaona yametokea maandishi ya ulalo. Nitakuja hapa hivi nitafanya au tupunguze tena. Tuache hivi. Color nitaselect color, labda tutumie ya t-shirt hapa, maana naona ndio ina contrast nzuri. Au pia unaweza ukaja huku ukaselect labda nyeupe kama hivi, kisha nitabonyeza okay. Alafu nitaandika labda ilikuwa nimeandika shinda point, ndio shinda kama hivyo. Shinda point kama hivyo. Nilikuwa nimeweka hashtag hash, unaweza ukaipata kwa kubonyeza shift 3 itakuja hash, kisha nitabonyeza alama ya mark hapa juu hivi. Utaona imeshinda point yangu imetokea pale. Nitaileta hapa katikati kama hivi. Nikiweka hapa katikati kama hivi nitakuja nadhani tangazo letu limekwisha kukamilika, posta yetu imekwisha kukamilika kama hivi. Kwa kuisave posta yangu nitakuja kwenye ya file, nitabonyeza sehemu imeandika save as, kisha bonyeza sehemu imeandika save as, nitachagua save on your computer kama hivyo. Nitaandika jina, format sasa nitachagua JPEG. Hakikisha kwamba umechagua JPEG, au kama unataka kusave project yako ndio utachagua Photoshop CSV. Alafu tabonyeza sehemu imeandika save. Save kama hivi. Quality nitasogeza hichi kidude mpaka mwisho, kwa itakuwa ni 12. Vitu vingine nitaviacha kama vilivyo. Kwa hapa nitachagua ni maximum quality, kisha nitabonyeza okay. File litakuja kubwa lakini litakuwa na quality nzuri. Nikibofya okay, utaona hapa chini ina save kama hivi. Na kusave project yangu, labda kama nataka kuedit kwa muda mwingine, nitabonyeza control s, itakuja tena hivi. Nitabonyeza save on my computer, nitakuja hapa, nitaacha kama ilivyo. Nitaandika jina labda nini, Photoshop project, kitu ambacho uwe mwenyewe utakumbuka, utachagua jina unalotaka. Nitabonyeza save, itakuletea nini vitu kama hivyo. Utabonyeza okay, utaona ina save hapa chini. Kwa sasa hivi hata ukifunga Photoshop yako utaona project yako itarudi pale pale ambapo wewe ulisave.
Asante sana kwa kuchagua EGV Production, nikuombe subscribe na hicho ndicho kuletea kwa siku ya leo. Natumaini umeenjoy na umejifunza Photoshop kwa kuanzia. Asante na kwa heri.